أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ndugu zangu wa Uislamu tukiwa leo tupo katika Ramadhani ya 6 alhamdulillah na leo inshallah tumetayarisha hadithi nyingine an Anas radhiya anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل أحب عبادي إلي أعجلهم الفطرة قال عز وجل أحب عبادي إلي أعجلهم الفطرة متفق عليه imepokewa kutoka kwa bwana Anas ya kwamba mtume wa sallam amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ya kwamba Ahabu ibadi ilaya mja ambaye anapendezeshwa kwangu mimi zaidi mja ambaye anapendezeshwa kwangu mimi zaidi ajaluhumul fitra wale ambao wanafanya haraka katika kufuturu wale ambao wanafanya haraka katika kufuturu hapa inamaanisha ya kwamba unapohakikisha kwamba sasa wakati wa magharibi umeingia tayari jua limeshaanza kuzama basi ufanye haraka uftari alau bitamrin kwa tende au ilmai au kwa maji kwa jambo lolote lakini ufutari mwanzo na hii ndio sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafutari mwanzo kabla ya kuenda kuswali salatul maghrib na alikuwa akifutari kwa tatu za tende kwa hivyo tufateni sunna mtume sallam na kufata sunna mtume sallam ndio kuongoka kwa waislamu ndio kufanikiwa kwa jamii ya Kiislamu kwa hivyo kufata sunna mtume ndio kila kitu tunaweza kuweka sawa kwa hivyo mtume sallam sunna yake ilikuwa kwamba anapoingia tu magharibi anafanya haraka kabisa katika kufuturu kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu tusijifanye wacha Mungu sana tukawa tumekaa misikitini tukasema nitafutari baada ya sala la hasha tusifanye hivyo bali tufutareni kabla ya kuenda kuswali alau kwa maji au kwa tende kwa tatu wafakana Allah lima tuhibu wa tarda wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Ramadan da hayati shama'a la mamati ya rabbi duati tiqbalha atul Ramadan da rahma min rabbina na'ma bihal hayatna wifrishha huru